tuendelee na viongozi waseme. Niwaitie kijana anaitwa Aaron Cheruyot, mbunge senator wa hapa Kericho. Wapi nduru, wapi music, wapi wabunge jamani, wapi wabunge wamlete Aaron? Ngoja, wapi wabunge wamlete Aaron? Tafadhali wabunge. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Haya. Inawezekana. Huyu Aaron anaongea ama asiongee? Asante. Nyamira hoye. Buyamore naende. Nyasaye no muya. Ni nyinyi. Hapa ni Nyamira ama nimepotea? Ni nyinyi. Irene Mayaka ameita siku ya leo. Amesema ni siku ya kina mama Kina mama wakae vizuri wakae smart, si ndio? Kuna makosa hiyo ikifanyika. Sisi kwingine tunapanganga vijana, saa ingine wanasema bodaboda, saa ingine wakulima. Leo tukisema ni kina mama kuna makosa. Si kila mtu alizaliwa na mama. Akina mama hoye. Asante. Hata mimi nimekuja, nimealikwa na huyu rafiki yangu Irene, na ameniambia wewe rafiki yetu, jirani, uza chai yote pale nyumbani Kabianga, na ukuje nayo yote na hiyo pesa yote mpaka ifike hapa siku ya leo. Amefanya vizuri ama mbaya? Amefanya vizuri. Ameniambia unaweza ukachagua rafiki, lakini jirani unapewa na Mwenyezi Mungu. Si Mungu aliangalia Kenya akasema tuishi pamoja, tukue watu wamoja. Sasa nani huyu anataka kutenganisha sisi? Tubaki tuwe marafiki, tukae pamoja, shetani wa ukabila ashindwe, si ndio? Tukae tuwe marafiki, tupange maneno. Na mimi nawahakikishia hapa, nyinyi kama majirani zetu, wakati Kenya inapangwa, mimi siwezi kubali Nyamira iwachwe nyuma. Nyamira lazima ipangwe pia, si ndio? Tuhakikishe kwamba maendeleo yoyote ile inafanyika Kenya mzima. Wakati rais wetu anapanga Kenya, apange kama vile amepanga mpaka hii Nyamira vile itakavyokaa. Nyinyi mnajua rais alitembea hapa hivi majuzi, na kuna maneno mengi sana nyinyi mlimwambia. Mkamwambia, wewe mtoto wetu na jirani, tunataka hii. Kama vile unapanga mabarabara sehemu zingine za Kenya, panga pia hapa Nyamira. Kama vile kuna university katika kaunti zile zingine zote, hata hii Nyamira tengenezea sisi watoto wetu wasome. Ukamwambia panga maneno ya hospitali na maneno hiyo ingine yoyote. Mimi nimekuja tu kuhakikishia kwamba kazi ya Nyamira haiwezi kuchelewa. Na niwaambie wale ambao walikuwa wanabagua wananchi wa Nyamira wakiwa katika ofisi kubwa kubwa, hadi saa hii wanajifanya marafiki zenu. Juzi nimeona wanatembea hapa ati wanasema my cousin. Kuna mtu anaweza fanana na sura mbaya kama hiyo? Kuna mtu anaweza fanana na hiyo mtu hapa Nyamira. Mimi najua majirani zangu vile wanakaa. Kwa hivyo wakati hao walikuwa katika maofisi, wakati rais anajaribu kupanga Kenya, walikuwa wanamwambia hapana, jamii ya Mokosi hawana share kwa serikali, wasipangiwe barabara, wasipangiwe stima, mashule yao isijengwe. Paka rais akakasirika akasema hii mtu tunafanyia nini? Akaletwa pale kwa bunge, sisi tukafukuza yeye. Tulifanya vizuri ama vibaya? Si tulifanya vizuri? Ama mnataka hiyo mkabila aendelee kukaa? Mtakubali maneno yake? Si unaona hata wale marafiki walikuwa wanatukosoa, wanasema ati tulifanya vibaya kufukuza yule mkabila. Kwa sasa wameanza kujionea, wameanza kuona tabia yake, wameanza kupiga nduru. Juzi nimesikia Onyonka anapiga nduru, Kibagendi anapiga nduru, au Mbogeni anawika pande ile. Mimi nataka niwaambie maneno bado. Hamjajua huyo mnyama, ule mtu ni hatari. Na aone Wakenya wengine kama ni Wakenya, ako na madharau ya kimataifa. Simesikia ameanza matusi. Ati anasema hawa kina rafiki zetu kina Matiangi wanatembea watu wachache kama miti. Nyinyi ni miti? Si nyinyi ni watu? Hii madharau ishe, Kenya isiishe. Si lazima kila Mkenya aheshimiwe?
Viongozi kama wale, mimi ningependa kuwapatia advice. Hata kama mnatafuta marafiki, uwezi kutafuta rafiki mtu kama huyo. Kushikana na mtu kama yule, wewe unakaa kama mtu ametembea kwa soko, akapata wengine wananunua mbuzi, lakini kuna fisi imepakwa rangi ya mbuzi, wewe unashika unapeleka nyumbani. Ukiweka kwa boma, usiku atakula mbuzi yako yote amalize. Msishikane na watu kama yule, ule mtu ambaye tabia yake inajulikana. Ulimi yake inatoa uongo ya kimataifa. Ule mtu si mnajua uongo yake? Hata ukishikanisha ibilisi na shetani pamoja, hawawezi fika nusu ya uongo inatoka kwa mdomo ya yule jamaa. Kwa hivyo mimi ningependa niwaombe marafiki zetu na niwaambie, sababu sisi tumetembea na nyinyi kwa muda mrefu, na urafiki ile rais ametengeneza hapa mwaka wa 2022 amekuja, mumejaza kura yake, alafu mkajazia baba zaidi na Kenya ikasonga mbele. Kwa mawazo mazuri ya hawa viongozi wetu wote, wakaenda wakashikana pale mbele, wakatengeneza kitu inaitwa broad base, inaleta chama yetu ya ODM na chama ya UDA. Kwa hivyo ningependa kuomba, kama vile tu mwaka wa 2022 hapa maneno ilikuwa ni UDA na ODM, mshikilie hapo hapo, msijaribu kutoka. Na kama mnatafuta marafiki, mtu ambaye anasema, kama vile mmesikia vile Junet amewaambia, ukitaka kuwa rais wa Kenya, huwezi kuwa rais na jamii yako peke yake, mpaka utafute marafiki, na utafute marafiki wa kweli ambao wakati ukifika wanarudisha mkono. Si nyinyi tunafanya biashara na nyinyi kila siku? Si tunakutana hapa chini Konge na wapi? Tunauziana, tunapatana Roret, mnakuja na ndizi, tunawapea chai. Sisi huwa tunadanganyana. Si tunafanya biashara vizuri? Sasa nikiwaomba niwaambie, hii ya 2027 mtupatie ya mwisho. Hapo mbele turudishe mkono. Kuna makosa? Kuna makosa? Nikiombea William Ruto tamu ya pili, iko makosa? Wangapi wanatuambia hapa tamu ataweka mbili vile inafaa? Si mtaweka namna hiyo? Kenya iunganishwe ikuwe kitu kimoja. Unajua rais ya mwisho kabisa, nyinyi mnajua kwa nini rais anapigwa? Mnajua kwa nini anawekewa fitina? Ni kwa sababu wamesema kila sehemu ya Kenya lazima ifanane. Ile imejengwa sehemu ingine mpaka ijengwe hapa Nyamira pia. Na kuna watu wanakasirikia maneno kama hiyo. Mtakubali iwe kitu kimoja ili tuweze kusongesha taifa letu mbele, si ndio? Kwa hivyo mimi naomba kwa moyo mkunjufu, akina mama, vijana wenzangu wa hapa Nyamira, msikubali nchi yetu iingie na wale wakora ambao wanataka kugawa Kenya, ati iwe ni Kenya mara mbili. Kenya wale wanasikika na Kenya wale wanaitwa miti kama nyinyi wananchi wa hapa Nyamira. Mwambie washindwe ili kila heshima ikuje katika taifa letu mzima. Ni kweli ama si kweli? Ninaporudi hapa Kericho, Kabianga, niwaambie mandugu zetu wamesema nini? Ati mmesema nini? Nyamira mnasemaje? Mnasema ya kweli? Kutoka ya moyo? Basi tutarudi hapa na kila siku huyu mtoto wetu Irene Mayaka ambaye ametuleta hapa siku ya leo, si amejifundisha kidogo wakati amepewa nominated. Sasa akienda kusema vizuri kuna makosa? Si ashikilie hapo? Si Irene anatosha? Tuende tupange kazi na yeye alete maendeleo hapa Nyamira na Nyamira iweze kujengwa vile inafaa. Asanteni sana. Mimi pia nimekuja na mchango wangu wa shilingi 1500. Asante sana. Asante sana. Tuendelee ama tusiendelee?